Wacha nione kwa mkono umejiandikisha. Huyu madamu hajajiandikisha huyu. Sawa, sasa tuone. Huyu wabaki ama aende? Huyu wabaki ama aende? Abaki ama aende? Abaki ama aende? Kwa hivyo wakae wakae pale wawili, si ndio? Wacha tupate wengine wawili kwanza, si ndio? Sasa wawili tena, wawili wengine. Unajua hapa ni competition, si ndio? Yaani mtu anajua kudansa vizuri. Na tumesema kama utashinda unapata shilingi 50. Sasa hawa na kazi. Mrembo wamekundimana wamesema urudi kwa dansa. Rudi hapa. Sasa chagua mtu wa kushindana na yeye. Sawa, huyu jamaa. Bora wasikaribiane. Mtu asiguze mwingine. Mtu aimbe yeye peke yake. I'm gonna go get some more.